Tanzania. Karibu sana katika studio za ITV. Asante sana. Tunafurahia uwepo wako. Bila shaka. Asante kukaribisha. Kiu cha Watanzania kuweza kujua nini kinaendelea, nini kinachofuata leo itamalizika hapa. Isaac. Naam, Benjamin Mzinga. Basi kwa mgeni wetu, pengine ni fursa yawe kumsabahi wakati huo. Nakushukuru sana. Ni kila unajua tunafurahi Mzinga kwa sababu najua sekta ya usafirishaji imekuwa na mengi hapo katikati. Kabisa, lakini tufahamu kwa undani kwa sasa sekta hii ikoje. Kwa hiyo uwepo wake kama mwenyekiti wa bodi ya udhamini, najua tutafahamu mengi na pengine tutapata maneno ama ushauri kutoka kwao wa kuweza kurekebisha sekta hii. Baadhi ya mambo haya. Asante sana. Tukianza moja kwa moja, wengine wanaweza kujiuliza ETAT, shirikisho la wasafirishaji Tanzania. Hili shirikisho likoje pengine muundo wake, lakini madhumuni yake, shughuli zake, uendeshaji wake, ili watu waweze kupata ile picha wakati huo tukielekea moja kwa moja kuzungumzia changamoto za usafirishaji mizigo pamoja na mafuta. Mwenyekiti, tuambie pengine. Naam. TAT ni kifupi cha Transport Association of Tanzania, na ni shirikisho la usafirishaji. Lengo ni kuwakilisha sekta ya usafirishaji nchini katika kuhakikisha shughuli zinaenda vizuri kufuatana na sheria na taratibu na nidhamu za nchi. Na pale kama kuna changamoto, basi kiwe chombo cha kulizungumzia kwa kutengeneza hoja, kuangalia vipi kuboresha hii sekta kufuatana na nidhamu na sheria za nchi zilipo. Naam, katika shughuli zenu za katika hii tuna rais, tuna makamu wa rais, na tuna bodi ya dhamini. Na rais wetu ni acting sasa hivi ni Omar Kiponza, na naibu wake ni na vice president ni Bube, na tuna bodi ya dhamini ambayo mimi ndio mwenyekiti. Kuna makamu mwenyekiti Naif wa Asas Transporters, kuna wadhamini wengine Alkarima Transcargo, Prabhat wa Flying Cargo, na kwa hivyo kuna bodi ya dhamini kama watu saba. Kama watu saba hivi ambao mnaunda hiyo bodi ya wadhamini. Dhamini. Naam. Haya, tunapozungumzia changamoto za usafirishaji mizigo pamoja na mafuta, tukija moja kwa moja kwenye mada tulikita. Nini kama bodi, wewe kama mwenyekiti, unadhani nini hasa ambacho kimekuwa kikikumba hii sekta ya usafirishaji hasa katika masuala mazima haya? Hizi changamoto zake ni nini? Hebu tuainishie hapa. Okay. Na pengine hali ikoje? Nataka nijikite zaidi kwenye mafuta. Mafuta. Maana changamoto zinafanana zote, lakini za mafuta kidogo kuna changamoto ziada. Ni zipi hizo, tujuze? Changamoto za mafuta ni kama ulivyosikia hapa karibuni. Nini? Pengine wa Tanzania wako ambao hawajisikia. Nadhani fursa wewe mwenyekiti kuweza kutangaza kuna mgomo ulitokea Kongo. Ya. Lakini kabla hapo kuna mgomo mwingine ulitokea Zambia ambao labda haikutangazika, ulitokea kwenye tarehe 7-8 mwezi wa 6. Pia ulitokea mwezi wa 5. Pia ulitokea mgomo unaofanana na huo. Na kwa hivyo kuna kwaga na changamoto nyingi hapa katikati. Na tatizo kubwa ni uaminifu. Kama hivi nyie mlitangaza ya kuwa kuna malalamiko, kuna watu wabibikiwa shoti. Ukweli huo utaujua kule walipomita kuzungumzia in general. Haya, tuzungumzie kwa ujumla wake kama unavyozungumza, maana miongoni mwa changamoto zilizokuwepo na zinazoendelea zinazosikika ni kuhusiana na ile sakata la huko Kongo. Baadhi ya madereva wamekuwa kilalamikia wakipeleka mafuta huko, mafuta wanapewa kuna sili zimefungwa, mafuta yanakuwa kwa salama, lakini baadhi ya malalamiko yapo kama mafuta yale yanakuwa kama yamepunguzwa, maybe wanashindwa kwenda kuyaacha. Mara nyingine tumekuwa tukisikia wakigoma kurudisha magari huko, baada ya wengine kule Kongo kule kuzuia na kusema kwa bwana sisi hatuwezi kupokea mzigo, anasema na sisi tunataka kurudisha fedha kwa matajiri zetu. Leo ni kuvunja utata. Hebu tuambie nyuma ya pazia nini ambacho kinaendelea? Kuna kuibiwa hapo? Kuna kukosa uaminifu unaozungumza katika mfumo upi pengine? Hili tatizo siku zote naona linapapaswa au watu wanamunya maneno. Una maana gani hapo? Na maana ya kuwa hii kazi ina mpangilio wake, ina nidhamu yake, ina usimamizi wake. Na kuna katabia kalizoeleka. Sasa kutokana na imezoeleka na wachache, wala sio wengi. Madereva walio wengi ni wazuri, wachache wana matatizo.
lakini tuna jukumu sote sisi. Madereva walikuwa wazuri, wana jukumu. Sisi wamiliki tuna majukumu. Wenye makampuni ya mafuta wana jukumu. Jukumu hilo kwa kuwa tunalimazia, unasovu na acha, linaendelea. Inafika stage paka wale wazuri nao wanaharibika. Gari ya mafuta kwanza wakona kupakia na kanuni zake. Wende kupakia kienyeji. Gari liko order. Liwe limekaguli. Kampuni yenyewe. Sikuzi kupata mkataba mafuta. Tunafanyiwa safety audit. Kampuni za mafuta zinakupa mzigo, wana timu yao ya wataalamu. Wanatoka kutoka Tanzania, wanatoka South Africa, wanakuja, wanakutathmini. Wewe transporter wa aina gani? Magari yako yakoje? Una maintain vipi? Unaajiri vipi? Unaangalia, wanakufanyia safety audit, wanakugrill. Kwa hivyo gari lako liwe in order, namna ya kuajiri, wanataka madereva ilojulikana na pima afya, kila kitu kipo sawa. Sasa basi, ukishafanya hivyo, gari lako kwenda kupakia, unasign mikataba. Unasign? Mikataba. Mikataba hiyo inasema wazi ya kuwa mafuta inapakiwa hivi, inafikishwa hivi, moja mitatu. Gari tunapotoka kwenda kupakia depo. Dereva anakuwa depo. Inapakiwa mafuta kwa mita na inasoma mita. Dereva yuko pale anaangalia. Anakuwa na stick. Stick ni kuthibitisha dereva haitumiki. Ni dereva tu ajiridhishe iko sawa. Kama anapewa kiwango kile ambacho kinachostahili kupewa. Kama gari inatakiwa pakia 40 anajaziwa, kama order imeandikwa anajaziwa 40. Hata akipakia mfano imefika 40 kwenye mita na akaona kidogo iko hapa kutokana na temperature nini? Anaongezewa paka inafika hapa inakuwa proper. Sawa? Anathibitisha, inatoka gari pale, inasogea, kathibitisha ipo sawa. Inafika sehemu ya kupimia, wanakuja wahusika. Wa kampuni ya mafuta, wanakuja wahusika kutoka customs. Paham? Wanakuja wanaweka seal. Uzoefu, unapokwenda kila siku sehemu, mnakuwa mnajuana. Nadhani na tuna wasiwasi uzoefu ule mara nyingine unapotokea ama kuaminika yule dereva anda kala huenda akawa anapewa siri funga mwenyewe afa hafungi au anafunga vibaya kwa lengo la kufanya mchezo. Tumewahi sisi kukamata siri kwenye gari haijafungwa. Mimi nithibitisha. Rudi hapo, ina maana siri ilikopo ndani ya gari haijafungwa. Haijafungwa. Na utambue. Na gari lina mafuta. Lina mafuta. Na utambue. Sili ya serikali ni kama nyara serikali. Kwa hivyo baadhi ya madereva wanakuwa si waaminifu. Huyo dereva alisahau kufunga, mimi nitasema sio kasahau kufunga, kafanya kwa makusudi. Sasa kama kaipata sili kwa namna yeye na huyo anemfungia sili, kampa hiyo atajua wenyewe. Anayepaswa kufunga sili ni dereva ama wale maafisa ambao wanakuja. Wale maafisa wanapaswa kufunga sili. Wa customer wanaokuja pale pamoja kushirikiana na yule ambaye mpakiaji na wale kuhakikisha kwa kiwango hiki. Kwanza tutambue kitu moja. Tutambue matransporter tuko wazuri na tuko si wazuri. Ambao sio wazuri tuko wachache. Na always kama association tunajitahidi wawe wazuri. Na wanahakikisha kuwa wazuri kwa sababu alipokuwa sio mzuri hawezi kusafisha mafuta. Kwa hivyo, matransporter wengi wana abide kwa sheria. Wanapoajiri dereva, hasa kila mmoja ana namna yake kumsimamia dereva. Na mara nyingi sana transporter anaamini dereva isha kuna depo, imewekwa seal, sio kazi yake kukagua. Ila baadhi ambayo labda tuna utundu wa kujua, tunapenda kuchunguza. Kwa hivyo, gari kutoka pale, kama haijafungwa seal, nakupa scenario. Kama hajafungwa seal, inaondoka njiani, wanaanza kuiba. Wanaibia melela. Kusavuka hapo kwetu. Na anaiba, unasema kunaposema anaiba kwa maana haijafungwa seal sasa. Haijafungwa seal. Anayekwenda kuiba ni dereva, anakuwa anashirikiana na baadhi ya watu wanapaki gari sehemu na kutoa yale mafuta. Ndio, wanapaki sehemu. Hiyo kwanza. Lakini la pili, inaweza kuwa gari imefungwa seal. Baadhi ya madereva wanatembea na super glue na koleo.
baadhi wanaajiri, wanatafuta mtu, kuna mtu mtaalam yuko maeneo ya Temeke. Hii ni swala liko wazi na linafahamika. Lakini watu walimunya munya. Kuna watu kazi yao kufungua makufuli haya maloki, lakini kuna watu mahodari wafungua seal. Wamefika stage kwa ule uzoefu mpaka wameidentify nani wafungua seal, zile seal zinachezewa. Alafu zinarudishiwa. Alafu zinarudishiwa. Kwa hivyo ama anachezewa afi narudishiwa, ama kafanya njia hajafunga seal, au kakata afa naunga na glue. Hilo la kwanza. Kwa hivyo wizi wa futa unapatikana hapo. Kwa unafanyika katika maeneo haya hapa hapa nyumbani kabla kuenda kuvuka mipaka na kuelekea huko. Ndiyo, inafanyika hapa nyumbani na wakistukia semo na hama. Hapa Tanzania walikuwa kifanya Melela, walikuwa kifanya Mikumi kipandisha juu pale kidogo, walikuwa kifanya Ilula, walikuwa kifanya sana Nyororo, walikuwa kifanya Michimala, maeneo ya Igrusa, Mlima Nyoka, walikuwa kifanya Mambozi, mpaka Tunduma kwenyewe, pale pale popaki Tunduma kusubiri documentation, mchezo huo unafanyika na kila mtu anajua. Sasa basi, kama mchezo huo unafanyika na kila mtu anajua, na nyinyi na wewe mwenyekiti na nyinyi wadhamini mmekuwa mkifahamu kwa muda mrefu, kwa nini huu mzizi wa fitna umalizwi? Kwa nini hakuna namna ya kuweza kudhibiti hivi vitendo na mpaka sasa hivi mambo yamekuwa ni moto, yamekuwa yakitokeza hivi tunaji... na kuharibu picha ya taifa kwa taswira kwa ujumla wake? Ngoja tuje kwenye hiyo kwanza. Naam. Kwa hivyo wakishavuka mpakani sasa, baadhi anafanya mchezo huko, baadhi anafanya mchezo kidogo, anafanya mchezo akishavuka ngambo. Sasa anapoenda akishona kuna sehemu kuna ukaguzi, mfano kama hajafunga seal, sawa, akishona kuna sehemu kuna ukaguzi, ataifunga seal. Lakini anaifunga seal kwa kuamini kwa hukumu ataikata, afa naunganisha. Sasa mara nyingine unapokwenda kupakua huko pande pili, anakuja mtu anaangalia tu ile seal, hachunguzi imefanywaje, mafuta yanakuwa yana short. Shoti hii imekuwa inaanza kwenda polepole toka tulipokuwa tunadanganywa ya kwa bwana kule Zambia wezi, kule Kongo wezi, kule hivi. Tukafuatilia, tukafuatilia, ikajagundulika ukweli upo. Kama kuna wizi kule, hatuwezi kujua, lakini na madereva wetu baadhi wachache si wazuri. Walikuwa wengi na wazuri, wachache si wazuri. Lakini wale wachache ambao si wazuri, wanafika stage mpaka kuwa wao ndio wanatoa darasa kwa wenzao. Inafika stage, mzinga, dereva mwaminifu anakuwa hana amani njiani. Imejengeka tabia sasa, dereva mzuri anaonekana dereva anajipendekeza. Anuka dereva kanywa maji ya bendera kampuni, anifanya msamari. Dereva ambayo anajulikana ngangari ni dereva ambayo muongo, dereva ambayo mwizi, dereva ambayo anaiba diesel ya gari ya mafuta, dereva ambayo anamdanganya taji, anajua kwa yule mtu sawa sawa. Kwa hivyo madereva wale wazuri, baadhi yao ambayo ni wengi, kwa kuwa wale wachache wanafanya navotaka na mangiwa na getu wazuri, wanafika stage kwa convince wengine. Nona basi muda tumeachiwa. Utaishi. Lazima ujenge bwana, eh? Utaishi wapi kwa ile polisi? Unakula kwenye kamba, mbuzi anakula kamba, wana maneno za mitani mitani kuwashawishi. Na dereva aliyokuwa mzuri, matokeo yake na madereva mzuri, hata wanaposafiri wanahakikisha wanalala sehemu ambayo wao wanaamini, wanaogopa. Wanafika sio wanatukanwa, wanapiga, wanaweza hata kufanyiwa visa. Kwa hivyo huu mtendo umeenda. Sasa huko ya Kongo hatujui nini kilichotokea. Lakini tuna wasiwasi, siwezi kushangaa tukisikia ya kuwa kuna watu wanataka kuhalalisha wizi huo ili yaaminike ya kuwa, lakini sio kweli, gari inayopakia mafuta kamili isipoguswa inafika kamili, sikudanganya mtu yote. Wakati na, wakati tunaenda kwa Isaac, naona atakuwa na mengi ya kutaka kufahamu kutoka kwako sambamba na haya. Nataka kufahamu sasa, ikiwa kama tumeweza kubaini, imeweza kugundua baadhi ya maeneo, baadhi ya vituo mbalimbali ambavyo mlikuwa mkifanya huo udanganyifu, na hamtashangaa kwa sababu mmekuwa mkijua hali inavyozidi kwenda. Nini ambacho kimeleta ukakasi na mpaka mmeshindwa kufanya juhudi, ama juhudi gani mmekuwa mkizifanya kuhakikisha kwamba mnadhibiti hili? Juhudi tunafanya kwanza, tuna juhudi tambo sisi baadhi ya transport tunafanya. Driver akileta shoti mara ya kwanza unampa darasa, tunatoa watu wanatoa darasa kabisa kumfahamisha mimi ni kufanya, unampa warning. La pili unaambia shoti hiyo utalipa. La tatu unamwisha kazi, na kama shoti kubwa unamshtaki unampeleka mahakamani. Lakini licho kufanya hivyo, mambo hayo bado yamezidi kuendelea, yanazidi kuendelea kwa sababu mara nyingi, nikupe mfano mmoja, sijui kwa nini
driver akikamatwa kaiba shot, kafanya shoti nchi ya jirani, atafanya kila mbinu aje ashtakiwe Tanzania. Sasa kwa nini mimi sijui? Haya, nisarejea kwako mtazamaji wa ITV, kama ndio kwanza unajiunga nasi kipindi hewani ni Kumekucha, na sasa ni sehemu ya pili baada ya sehemu ya kwanza, dondozo magazeti. Na hapa tunaye mgeni wetu Mohamed Abdullah ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini TAT, shirikisho la wasafirishaji Tanzania. Kubwa zetu kizungumzia changamoto ya usafirishaji mizigo pamoja na mafuta. Unaweza kushiriki nasi mtazamaji wa ITV kwa kupiga namba nambari ya simu ni 0759427888, 0759, narudia, 427888. Tafadhali unapokuwa unapiga simu, punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana. Unaweza kaenda moja kwa moja kwenye kuuliza swali ama kuchangia hoja, ama kama una maoni unaweza kuchangia moja kwa moja, tutaweza kukusikiliza. Isaac, ni wasawako. Asante sana Benjamin Mzinga, niende moja kwa moja kwa ke mwenyekiti Mohamed Abdullah, na hasa kutokana hiki ambacho kimetokea kwa madereva wa Kitanzania huko Kongo. Nimemsikiliza kwa muda mrefu akizungumza mfumo wa usafirishaji jinsi ulivyo, lakini bado inaonekana Mzinga hizo nyufa hizo bado hazijapata mwarobaini, na kwa kauli yake hiyo ya mwisho anasema hata wakifanya makosa katika nchi jirani na Tanzania hapa, wanataka sana kuja kushtakiwa Tanzania. Tatizo liko wapi mwenyekiti, na kwa nini hatupati dawa ya kuziba nyufa hizo, na mkiwa mnafahamu changamoto zinakuwa wapi dawa? Okay, labda tulinyuma kidogo. Naam. Gari inatakiwa kishapakia inafungwa seal, lakini tungeomba serikali itusaidie kwenye hilo. Itusaidieje? Because seal inawekwa, kuna seal ya kampuni ya mafuta na kuna seal inawekwa na customs ambayo ni serikali. Makampuni ya mafuta kama madepo wajitahidi gari ikitoka sometimes wafanye random checks. Kumradhi, kuna simu ya Atanas kutoka Mlandizi. Atanas kutoka Mlandizi, karibu sana uweze kushiriki pamoja nasi asubuhi hii. Atanas kutoka Mlandizi, karibu, twende moja kwa moja. Atanas, karibu sana kutoka Mlandizi. Mzee hapo ni muongo. Una maana gani Atanas, tafadhali tujuze. Hiyo huyo mzee ni muongo. Unaweza ukatoa ufafanuzi katika hilo Atanas? Nadhani mawasiliano katika haya tutaweza kuendelea pengine hapo. Ehe, uko unatoa, uko unaomba kwa serikali, ehe, tuambie. Kampuni za mafuta wajitahidi kufanya random checks za lakini zimefungwa sawa, lakini tungeomba pia watu wa customs, wakitaka kusimamia kazi wanafanya kazi vizuri mno, wasimamie gari zimefungwa seal, inaenda kwenye mizani, aje mtu wa customs akague ile gari, seal imewekwa vizuri, imepachikwa seal, na kama imefungwa, imefungwa kweli, imebanwa. Maana kuna ufungaji wa seal wanafunga kienyeji kienyeji ili baadaye juu juu. Eh. Je, imefungwa sawa sawa? Na kama haijafungwa sawa sawa, ajibishwe, kuanzia dereva mwenyewe ajibishwe na aliyehusika. Mwamko huu utafanya hata wale wasimamizi wa kuweka seal watakuwa makini, hawatakubali kazi yao iharibike. Fahamu? Na hapo ndipo nataka nikuulize mwenyekiti kwamba unamtaja sana dereva. Kwa nini unamtaja dereva wakati pengine anayetakiwa kuweka hiyo seal ni mtu mwingine, na kama chochote kikitokea hapo katikati ndipo awajibike dereva? Pengine kuna uhakika gani kwamba hiyo seal imewekwa ipasavyo baada tu ya kufungwa mzigo na kukaguliwa? Ilitakiwa dereva asikubali kutoa gari kama mambo mawili matatu hayajafanyika. Ikiwa mzigo haujakamilika asikubali kutoa gari. Kama alivyogoma wanakogoma, agomee pale pale, amtafute hata mkurugenzi wa hapo alofukafuta, bwana watu wako hawajanipakia mafuta ya kutosha, nitaka kuniibia. La kwanza. La pili, anapona hajafungiwa seal akatae. Jamani, gari yangu haijafungwa seal, sitoi gari hapa. Piga kelele tu. Sasa anapokubali kutoka, ina maana karidhia. Hilo ndio system la dereva. Dereva anakuwa na jukumu lake la kuhakikisha, kama anavyokuwa kutunza madokumenti yake, ahakikishe gari lake liko sawa, ahakikishe na seal kafungiwa, baka anajua tatizo akipata kwa mbele itakuwa atapata lawama yeye. Sasa nafikiri wanachukulia loophole hiyo kwa kuchekelea, waje kusingizia baadaye tulifungiwa seal. Kuwekwa kwa seal hakumfanyishi anipokea mafuta asipime mafuta yake, hapana.
Mimi nataka kufahamu, unajua sasa hivi kuna mabadiliko mengi sana na teknolojia, mambo yamekuwa yamebadilika, utandawazi umeweza kusaidia kutatua baadhi ya changamoto mbalimbali. Kuna baadhi ya magari nimekuwa nikisikia ama nimekuwa nikishuhudia, kuna mengine baadhi yamekuwa na cameras mbalimbali, yamekuwa na yakipiga picha, yanafuatilia zile car trucks zile wanafuatilia mwenendo. Pengine hili kwa upande wenu amjadani, mnaweza mkatafuta kama marubaini kuweza kufuatilia upigaji wa picha, lakini hilo B, katika hivi vituo hamuoni kama kampuni pengine mnaweza mkatafuta namna ya kuweza kufanya kaguzi nyinyi wenyewe kujiridhisha, ili kutokuharibu sifa ya kampuni na sifa ya taifa, kwa sababu mwisho wa siku inaonekana Watanzania ndio ambao hawaaminiki katika baadhi katika biashara hii, kwa sababu nyinyi mmesema mnawakilisha taifa katika masuala haya ya usafirishaji. Hamuoni kuna haja ya kuweka wasimamizi wenu katika hivi vituo kuweza kukagua zile siri, kuwasimamia wa madereva ikiwa kama wao wenyewe wameshindwa kujisimamia? Hilo mnazungumziaje? Okay. Makampuni tunajitahidi kwa uwezo wetu wote. Kwanza, kila gari la mafuta 99% ya mafuta yana tracking device. Tracking device unatambua gari liko wapi. Unafuatilia gari liko wapi, gari liko wapi. Ukiona gari kupaki sehemu nzuri, una haki kumuuliza dereva. Kwa hivyo tunafanya kama tunavyoweza, lakini kuna baadhi ya wachache madereva imefika stage hata hiyo wanaharibu. Wanaharibu nini? Cameras kwenye lori, utaweka kamera wapi? Labda utaweka kamera kwenye cabin impige dereva mwenyewe, lakini unaweza kuweka kamera nje. Fahamu, unaweza kuweka kamera kwenye basi angalia abiria ndani. Ndio kwenye malori unaweka tracking device, unaweka device ambayo inakujua gari ndio gari iko sehemu gani, iko mahala gani. Alafu na serikali umeweka electronic seal. Electronic seal ikikatwa naam, watajua. Gari ikitoka eneo lake watajua. Lakini kuna mbinu ambazo zinafanyika na hawa madereva. Hawatoki nje barabara. Anabakia barabarani. Kama kuiba anaibia barabarani. Naam. Ningeweza ningekuonesha picha kwenye WhatsApp tunaletea ambao tunaweka watu wetu huko. Wanaleta kuonesha gari fulani inashusha mafuta hapa, gari fulani inashusha mafuta hapa. Kuna umezungumza kuna kifaa cha electronic kwenye ile seal, kwa maana ya seal ikiguswa inaonesha ikitoka nje barabara. Lakini yenyewe kama ikichezewa, hakuna namna ambayo inaweza kaonesha pengine kwa maana imechezewa na mtu anafanya udanganyifu. Tunaamini hivyo, lakini tunashangaa kwa nini. Nadhani inachoonesha zaidi kwenye makontena, ukifungua kontena. Lakini kwenye mafuta ukitoka nje barabara mita 100 tu watakujia watatia pale pale. Naam. Isaac, sambamba na hayo, kumradhi kidogo. Ndio, karibu. Isaac, kuna shirikisho la wasafirishaji. Madereva na wao nao wanaweza kuwa na umoja wao. Upo umoja wao. Lakini kuna swala la mikataba baina ya mwajiri na yule aliyeajiriwa katika kwa hawa madereva. Pengine meza moja kukaa kuweza kuzungumza kulimaliza hili. Lakini vile vile na namna bora ya kuweza kuangalia mnamdhibiti huyu dereva ikiwa kama atasababisha hasara. Mmekuwa mkifanyaje kuhakikisha kuwa sasa mwisho siku mnakaa kama wadau wote, kuhakikisha kuwa sasa mwisho siku lazima licha ya kwamba mnatunza heshima ya kampuni na shirikisho, lakini vile vile hata kuijengea heshima Tanzania. Ndio. Mmefikia wapi katika hili, kuna mnalimalizaje? Okay, kuna vyama na vyama. Kuna vyama vinaelewa, vinamakana makampuni kusolve tatizo na vinatoa, anapokosea mwajiri wanakuwa mkali kwa mwajiri, lakini hapo hapo wanahakikisha na dereva wanampa darasa lake. Unajua unaona wajibu wa kutunza wajibu wako. Unfortunately, sitaki kutaja majina. Baadhi ya vyama wana support michezo hiyo kwa sababu wanajua wenyewe. Fahamu. Wana kama unajua kuna mtandao sasa hivi ukae, kuna mtandao mkali kwa hao madereva wachache. Madereva walikuwa wengi ni wazuri. Hao wachache wameshirikiana na baadhi ya watu kwenye baadhi ya mambo kwenye mitandao mpaka kuweka wakili kuwatetea maovu yao. Kwa hivyo inakuwa ule mchezo wa udokozi umezidi, umeenda mpaka wale madereva wamehisi wana uhalali wa kufanya anachofanya. Kwa sababu nikupe mfano mmoja. Documents unapopakia mafuta inaandikwa kufanya lita 40. Kuna documents inaandikwa lita 40. Halafu inaandikwa kwa temperature fulani lita 39,600. Lita mbili tofauti.
baadhi wanadanganyika au wanadanganywa wenzao ya kuwa mita 400 hii ni ya juu, haitakiwi ishushwe. Kwa hivyo driver anakwenda kugema. Siri ya mafuta, ukifungua mfuniko, ikitoka hewa, ukiiba drum mbili, utapata shoti zaidi ya drum mbili. Siri yake, usicheze mzigo wa watu. Kuna madereva wanaenda na wakirudi Lusaka, Ndola, Kongo, hawapati shoti hata siku moja. Na wakipata shoti, wanapata shoti lita 50-60. Kwa sababu, shoti ya kwenye diesel, mpaka 0.3% haina maneno. Haina shida. Haina shida. Kwenye petroli, 0.5% haina shida. Kwa mfano, lita 40 petroli. Mpaka lita 200 haina shida. Dereva kiwa mzuri, hata hii haipati, anakuja na mzigo na geni. Kwa sababu mafuta yananenepa. Anakuja zao. Anakuja na mzigo na geni, haitumii hata hiyo. Driver alikuwa kidogo na katamatama, utakuta hata 150, 200, au mara nyingine inaweza kusababisha hajagusa. Lakini ukishona driver kavuka ile, mara nyingi sana ameiba mzigo. Hakuna. Haina tafsiri jamani, hapo kuna wizi tu. Kuna wizi. Haya. Isaac? Sijasikia mzinga, sio kama wewe umesikia juu ya adhabu kwa kampuni hizo nazosema zinashirikiana na baadhi ya wanaojaribu kuharibu ufuatiliaji wao ama seal zungumza hapa safari fulani hapo kuhusiana na adhabu hiyo, kwa maana wamekuwa wakitoa onyo lakini vile vile na hata kuwafukuza kazi. Tunatoa onyo. Mbona haina kelele sana kama haya yanayoonekana yanafanyika kwa nguvu kabisa mpaka wanasema kama wamejihalalishia kufanya hicho wanachofanya. Haina kelele sana kwa sababu hatukuona sababu ya kuipiga kile, tunachukua adhabu zetu. Sasa hawa kwa kuwa wana mtandao wameona sasa wanakuwa zero in. Baba makampuni yamestuka. Huko walipokuwa wamestukiwa, kile wanahisi kama nabanwa. Kwa hivyo wanahisi wapige sana kelele, waje kuichanganya na siasa, waje kuzungumza Tanzania tunaonewa ili ipate kusikilika. Lakini actually ifanye shughuli tu. Serikali ina mkono mrefu. Serikali ina mkono. Waweke watu kwenye madepo, waweke watu barabarani. Unfortunately, jeshi letu la polisi tunaliamini vizuri. Baadhi ya maaskari wanasaidia kuchafua. Sasa sijui wanakuwa wanapungiwa mafuta, baadhi ya maaskari huko njiani wanapewa mafuta. Sasa anaona gari hili la transit limepaki hapa. Anapewa lita 20 anaondoka. Kwenda simchukua hatua. Nataka tugusie hili ambalo nisingependa tumalize hiki kipindi bila kugusia hili. Kuna swala la uhalifu kama huu ambao unazungumzia, baadhi wamekuwa si waaminifu, wamekuwa kiba na kuchafua taswira. Miongoni mwa changamoto zingine wamekuwa kibeba baadhi ya mizigo ambayo sio stahili pengine. Katika haya ya tumekuta nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio wadau wa usafirishaji, unakuta kuna baadhi ya mizigo wamekuwa kibeba ambayo ni kinyume cha taratibu na sheria ya usafirishaji. Pengine katika hili, changamoto hii ipo kwa upande wenu, imekuwa ikiwa kumba usafirishaji pengine wa baadhi ya vitu ambavyo havistahili, kama pengine mihadarati kwa ujumla wake na vitu mbalimbali kadha wa kadha. Haya mambo yapo, inatokea mihadarati. Sasa hivi kidogo serikali, mashallah, serikali yetu imekuwa makini sana, imekuwa kidogo mkali na haina mzaha. Naam, imepungua, lakini swala kama la wakimbizi bado lipo. Una maana gani hapo? Tugusie hilo. Unajua sheria iliyowekwa imelenga kupata fine wakimbizi ama wasafiri wahamiaji haramu. Wahamiaji haramu. Kwa mfano gari lipatikana wahamiaji haramu, sawa, adhabu anapewa driver ndogo na adhabu anapewa miliki wa gari. Sasa kwa hivyo haimumi driver, inatakiwa adhabu anayepewa driver iwe kali zaidi na mmiliki asihusishwe, kwa sababu mmiliki hahusiki na kumpakia nani mtu msafiri haramu. Haibruhusishi. Hakuna mmiliki anamtuma dereva wake enda kapakie nini hawa watu haramu, msafiri wahamiaji haramu. Wala hakuna mwajiri anamwambia dereva wake kapakie vitu vya magendo, wala hakuna mwajiri anamwambia dereva wake kapakia madawa kulevya. Na kama kweli wapo wakamripoti, kwa sababu hata madereva ni sehemu ya taifa, kila mmoja jukumu lake kunyamazia kosa alifanya kaajiriwa, si sahihi. Fahamu. Kwa hivyo miliki hausiki. Lakini sasa unapofika mpaka sisi tuna incidences, kuna gari likamatwa na hawa haramu wahamiaji haramu. Wahamiaji haramu. Driver kapigwa fine au sio, alikimbia ile gari mpaka karibu ioze mpakani ya transporter fulani. Mwaka wa jana kuna gari ilikuwa inatokea Malawi, walipakia waya za kopa. Wakaficha kwenye tanki ya mafuta ndani. Huko Malawi nafikiri wakarushana. Wakatia chukuchuku mpakani Kela. Wakaikagua hajaikuta, ikavuka gari.
ikafika Mbeya mjini, wakakagua tena waligundua. Wakachomiana kama jamaa hiyo iko kwenye gari, kwenye tanki, ikafika sehemu za Igawa, gari ikawekwa roadblock, wakaja customs na polisi, ikashika ile gari, wakafungua tanki, wamekuta kuna roll za waya ndani. Mwenye mzigo yupo kwenye gari. Dereva yupo kwenye gari. Dereva kapigwa fine, naam, kaachiwa. Mwenye mzigo kapigwa fine ndogo, lakini fine kubwa kapigwa mwenye gari ambaye hahusiki. Haya, tukisitia katika hilo, nataka ni tugusie katika hili, kwenye hivi vituo vya mafuta panastahili kuwa na yadi. Vituo vya mafuta kwa sasa hivi haruhusu kuwa na yadi. Zamani mafuta mingi yalikuwa yanakana yadi, yalikuwa yanachanganya mafuta taa na petroli. Sasa serikali imeondoa hiyo kwa sababu imeweka ushuru kwenye mafuta taa, kwa hivyo haistahili kuwa na yadi. Na wenye vituo, labda kuna vituo vya njia, vituo vikubwa vikubwa wengi sana wanaogopa kununua mafuta. Neno lako pengine kwa sekunde 30 la mwisho kuambia Watanzania na rai yako kwa serikali kwa ujumla wake liku kumaliza hili. Rai yangu kwa serikali, tunajitahidi kufanya tunavyoweza. Tunaomba serikali isimame na sisi katika kuhakikisha kudhibiti. Tukishadhibiti mwanzo matatizo hutayakuta. Tudhibiti siku moja moja magari afanye random check, kama wanapokagua leseni, wanapokagua mambo mengine, wakague seal imefungwa vizuri ile pa. Alafu tungependekeza kila checkpoint inayopita ya kwenda ya kusafiri transit, ikifika mzigo wa kwenda transit, anayehusika customs ashuke acheki ile seal iko sahihi. Waangalie magari Tunduma, ulinzi uwekwe vizuri Tunduma, kuangalia katika mambo udokozi. Dereva akikutana na iba achukuliwe hatua, kwa sababu haitii hasara kampuni, anaitia hasara hata serikali. Mafuta ya transit halipi ushuru, halipi kodi. Anapoiba ni 1000, serikali ishakosa kodi ni 1000. Haya, nikushukuru sana kwa kufika Suzai TV. Naam, Isaac Tamasi kipindi hiki cha kumekucha. Bila shaka tutamwalika siku nyingine, lakini vile vile tutatoa fursa kwa viongozi mbalimbali wa madereva ili nao waweze kuja kuzungumzia hili, pengine kwa upande wao wanafanya changamoto hii, ili tuweze kufanya huku na huku tuweze kupata taswira kamili. Haya, tazama UITV tamati ya kipindi hiki cha kumekucha, ambapo umekuwa naye umeweza kumsikiliza Muhammad Abdullah, ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini TA.